na kwamba kuna milioni 700 ya kufanya jambo hili. Na kama kuna hiyo milioni 700 ni kweli, mbona watu basi walazimishwe? Mbona watu walazimishwe kulipa na kama umetenga hiyo milioni 700? Tusitishe wananchi. Haya si mapenzi yetu. Maradhi haya sio sisi tumejitakia. Ni Mwenyezi Mungu ametuletea haya maradhi. Na sio hapa peke yake bali kote duniani. Jambo tunalotaka kuona sasa ni Wizara ya Afya ingie mashinani kabisa. Wanasayansi wajitolea kufanya kazi kabisa. Tuingie mashinani, tuhamasisha wananchi na tuwaeleze ni uzuri upi uliopo kwa sisi kujitolea kuweza kufanya mass testing. Lakini huwezi ingia katika mtaa na useme lazima mtafanya mass testing, la sivyo mtajua mimi ni nani. Shehe, hatuna muda wa kupoteza wa kutaka kujua wewe ni nani. Sisi tunakujua, haja yetu kubwa ni tusikie mtu gani amevumbua dawa, suluhisho ipi tutapata, wala hatutaki kujua wewe ni nani. Wewe una nguvu. Leo aitisha lockdown, wewe una nguvu maana utakaa kwako. Ule vizuri raha mstarehe na hautaishiwa kwa kipindi cha miaka 10 ama 20 ijayo. Lakini kuna mtu ukimwambia lockdown, sasa hivi tunafanya tu nusu. Mchana peke yake, ukifanya usiku, kuna watu wataumia vibaya sana, asilimia kubwa. Tumeona kule Kisauni mama anachemsha mawe. Na ni siku, ni half day tu ile tunafanya 12 hours, asubuhi mpaka jioni, mama anachemsha mawe. Kisaka lockdown, watu wataanza kuchemsha chuma. Usifanye lockdown, usisitize lockdown. Kila siku unapiga kelele katika vyombo vya habari lockdown. Na wajali nini? Kama unawajali, waambie kwanza nani atalipa bili yao. Kama unawajali, waambie chakula watatoa wapi. Kama unawajali, waambie njia sawa ni ipi. Kama unawajali, koma kuwatisha. Hivyo ndio tutaenda mbele. Huwezi kuwa wewe unataka kufanya siasa na afya ya mwananchi. Hapana. Wakati ambapo tulipendekeza bunge ifunguliwe, tulipendekeza ili tuweze kutenga bajeti maalum za kushughulikia Wakenya kote nchini. Mimi